Baada ya kimya cha muda mrefu kwa K Diamond, ameamua sasa hivi kurudisha majibu tena kwa Zari Boss Lady baada ya kuonekana kabisa Zari anaendelea kutamba sana na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Dark Stallion. Sasa mambo kani mengi kinoma noma hususan kwenye video mbili ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tanasha Donna yuko katika gari fulani hivi design pia. Video hiyo hiyo tukaiona pia kwa upande wa Diamond, na hiyo video pia ikaonekana yuko Diamond pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo mambo kani mengi kidogo mnamo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akana zungumza la kwake. Lakini pia nikwambie kwamba kuna siku ama kuna mwezi ambao tuliona kabisa kuna namna fulani hivi ambayo Tanasha Donna kama kuna furaha fulani hivi ambayo anaendelea kuipata, na tukaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mtu mzima Dangote Chibude kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa story zikawa ni nyingi kina mwanao kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond ambacho labda tutegemee mambo mazuri kabisa. Lakini pia nikukumbusha kwamba miongoni mwa kitu ambacho kiliwahi kumuumiza sana Tanasha Donna ni pale ambapo Diamond aliwahi kumkana pale Uhuru Stadium. Mambo kani mengi kinoma noma, akasema kwamba yeye hana mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna. Mambo kani mengi, lakini kila mtu akana zungumza la kwake. Lakini pia mwisho wa siku pia pale ambapo alizungumziwa sana Tanasha Donna akaamua kunyosha maelezo na kusema kwamba yeye mimi nilifika Tanzania, nilifika TZ lakini sikufikia pale ambapo alikuwa Diamond. Lakini pia hata zile stories za kusema kwamba pale ambapo alionekana wote wapo pale Element kwenye pre-party na nini walikuwa na show love na nini, pale alikuwa yuko anafanya tu kutokana na ile kazi ya muziki inavyotakiwa aifanye, lakini sio kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Asa mambo kani mengi kina mwanaume. Sasa upande wa pili mzima Diamond alipoona kabisa kuna swala ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Dark Stallion. Of course unajua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, picha zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaza kimuonyesha Zari ambaye ni mwanamke ambaye amebahatika kuzaa na Diamond, lakini pia ni mwanamke ambaye yuko alimletea heshima sana Diamond pale ambapo alimletea watoto wawili ambaye ni Tifa pamoja na Nylan. Mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo ilionekana kabisa huyu mwanamke anaendelea kumkera kupitia IG yake, na mzungumzie Zari anaendelea kumkera Diamond pale ambapo alikuwa anatuma picha nyingi sana za Dark Stallion, lakini pia momenti fulani hivi za kuonyesha kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na nini na nini. Stories zikaa ni nyingi, kwa nini umjomba ajibu? Kwa nini jamaa rudishi mapigo na nini na nini? Mambo yakawa ni mengi na mwanamume. Sasa hii ikaleta mshtuko mkubwa sana kwa kurungwa mbalimbali baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond amerudisha mapigo kwa bidada Zari Boss Lady baada ya kuonekana kabisa zile video zikatupa majibu kusema kwamba sasa hivi Diamond amerudiana tena na Tanasha Donna. Lakini pia nikukumbusha kwamba uwepo wa Diamond pamoja na Tanasha Donna kusema kwamba hao watu wawili watakuwa wamerudiana ni pale ambapo tulimuona kabisa mtu mzima Diamond alifunga safari mpaka kule Kenya ya kwenda kufanya show kwenye bonge moja la Bidei, alialikwa kule kwenda kufanya performance na nini na nini. Sasa alipofika kule bana, kuna picha ambazo zilikuwa zimeonekana zilimuonyesha Diamond yuko na mtoto wake ambaye ni Nasib Junior. Mtoto huyu ni mtoto wa kwake Tanasha Donna kutokea Kenya 254. Sasa unajua kabisa lile eneo lilikuwa ni eneo la airport. Sasa kama unavyojua kabisa Nasib Junior ni mtoto mdogo kabisa ambaye hawezi labda kusogea sehemu ile pale, lakini pia unavyojua Tanasha Donna ni mtu ambaye anampenda sana mwanae, kwa hiyo hawezi kukaa mbali na mwanae. Sasa ukasema kabisa pale kuna namna moja ama nyingine pale alipokuwa Diamond basi Tanasha Donna yuko, na kama unavyojua wili hawa kiwepo na watu ambao waliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi wakiwa karibu, basi kuna momenti fulani hivi ambazo zinaweza zikawaunganisha tena wakarudiana. Na siku zote huaga nasemaga kwamba mtoto ni chanzo cha kurudisha kile ambacho labda kilipotea kwa watu wawili. Nazungumzia kwamba kile ambacho labda kilikuwa kinatokea kwa Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond, basi inaweza karudi tena mara ya pili kutokana na zile situation za kusema kwamba hapo karibu muunganiko wa mtoto na nini na nini. Kwa hiyo mtoto amekuwa kama ni connection fulani hivi ambayo ina connect Tanasha Donna pamoja na Diamond. Sasa mambo yakawa ni mazuri kinoma noma, lakini pia Wakenya inawezekana wakapata furaha tena kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo wanaona kabisa Mkenya mwenzao ali kama rizarishwa hivi kusema kwamba Diamond alipokuja Tanasha Donna mpaka bongo na nini na nini, mambo yalikuwa ni mengi, alafu mwisho siku akamkataa. Kwa hiyo Wakenya wakaona kama kuna namna fulani hivi ambayo wameaibishwa, lakini hii ya mtu mzima Diamond kuonekana tena iko na Tanasha Donna, basi inaweza kawapa tena faraja na amani na vicheko vikazidi kuwa vingi kinoma noma. Lakini pia smile ni nyingi sana kwa Wakenya. Lakini pia kuna siku kama mbili hivi nikukumbushe, Tanasha Donna alitangazwa kusema kwamba alihakiwa akaunti yake ya Instagram, kwa hiyo imerudi tena.
na pale ambapo amerudi tena, basi ndivyo kwamba kuna blessings nyingi sana ambazo sasa hivi naona kabisa anatamba na mtu mzima Diamond. E bana, hii hapa ni Zedia Story. Asante sana kwa kusubscribe, asante pia kama unahusika always ku like na ku comment. Comment yako ni muhimu sana. Asante mwitisha kero manoma. Mimi nisema tu hakuna neno kubwa zaidi ya kusema kwamba tunashukuru sana timu nzima Kim Media. Nasema kwamba asante kwa kila ambacho unakifanya, si ndio? Yes, hii ni zaidi ya burudani, hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe pia, una like na ku comment kupitia Kim Media, alafu utakuwa umeitisha kina manoma. Sasa point ya mziki kabisa ya kusubscribe, unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali, wote ambao wanafanya vizuri kina manoma kwenye social media, unakuwa kwanza, unakuwa wa kwanza kuenjoy, alafu unakuwa ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Sasa si ndio? Lakini itakuwa ni vibaya sana ama utakuwa unaua vibe pale ambapo utakuwa unatazama video hii alafu utakuwa unatazama peke yako. Bro, hakikisha unashare kile ambacho unakitazama, si ndio? Sister, kile ambacho unakitazama kwa shiki zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri, tam safi, OG, si ndio? Mambo yanakuwa mazuri kina bwana mwenyewe kibaza anaitwa Othman Roger. Asante sana kwa timu yako, asante pia kwa timu nzima Kim Media. Baada ya kimya cha muda mrefu kwa K Diamond, ameamua sasa hivi kurudisha majibu tena kwa Zari Boss Lady. Baada ya kuonekana kabisa Zari anaelekea kutamba sana na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Dark Styron. Sasa mambo kani mengi kina manoma, hususan kwenye video mbili ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tanasha Dona yuko katika gari fulani hivi design. Pia video hiyo hiyo tukaiona pia kwa upande wa Diamond, na hiyo video pia ikaonekana yuko Diamond pamoja na Tanasha Dona. Kwa hiyo mambo kani mengi kidomo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akana zungumza la kwake. Lakini pia nikwambie kwamba kuna siku ama kuna mwezi ambao tuliona kabisa kuna namna fulani hivi ambayo Tanasha Dona kama kuna furaha fulani hivi ambayo anaendelea kuipata, na tukaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mtu mzima Dangote Chibude kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa story zikawa ni nyingi kina mwanao kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Dona pamoja na Diamond ambacho labda tutegemee mambo mazuri kabisa. Lakini pia nikukumbusha kwamba miongoni mwa kitu ambacho kiliwahi kumuumiza sana Tanasha Dona ni pale ambapo Diamond aliwahi kumkana pale Uhuru Stadium. Mambo kani mengi kinoma noma, akasema kwamba yeye hana mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Dona. Mambo kani mengi, lakini kila mtu akana zungumza la kwake. Lakini pia mwisho wa siku pia pale ambapo alizungumziwa sana Tanasha Dona, Tanasha Dona kaamua kunyosha maelezo na kusema kwamba yeye mimi nilifika Tanzania, nilifika TZ, lakini sikufikia pale ambapo alikuwa Diamond. Lakini pia hata zile stories za kusema kwamba pale ambapo alionekana wote wapo pale Element kwenye pre party na nini walikuwa na show love na nini, pale alikuwa yuko anafanya tu kutokana na ile kazi ya muziki inavyotakiwa aifanye, lakini sio kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Asa mambo kani mengi kina mwanaume. Sasa upande wa pili, mzee mzima Diamond alipoona kabisa kuna swala ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Dark Styron. Of course unajua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, picha zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Zari ambaye ni mwanamke ambaye amebahatika kuzaa na Diamond, lakini pia ni mwanamke ambaye yuko alimletea heshima sana Diamond pale ambapo alimletea watoto wawili ambaye ni Tifa pamoja na Nylan.